Nilikuja kwenu manze kuona nga TV. Nikapata TV yenu bana siona no sele. Munatumia TV fulani hata inaga colors. Tukona no sele yetu ikona kala mingi sana. Niona Kagwe Mugai, sura inakaga kwa kiso. Nano, ni noma. Tazama nano. Nano, unatazama nyumbani na mama na watoto wake. Ambia crush wangu, dirisha imefunikwa na Nano Cell TV. TV, moto, moto. Kuliko pasi. Nano, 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 Nano.